Mtazamaji, gavana wa kaunti ya Migori Okoth Obado ndiye alikuwa baba mzazi wa mtoto ambaye alikuwa hajazaliwa, aliuawa ambaye alikuwa kuliko tumboni mwa Sharon Otieno ambaye ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Rongo, kulingana na ripoti ya mtaalamu wa uchunguzi wa DNA John Kimani ambaye alikuwa akitoa ushahidi mahakamani. Chembe za DNA kutoka kwa Obado ziliambatana na za mtoto huyo kwa kiwango cha 99.9%. Kama anavyoarifu mwanahabari mwenzangu Daniel Kariuki, ripoti zimeashiria mipira ya kondomu ambayo ilipatikana pale haimhusishi mshukiwa yoyote kumnajisi Sharon Otieno. Vikao vya kusikiliza kesi ya mauaji ya Sharon Otieno vikiingia siku ya tatu, John Kimani Mungai, mtaalamu wa uchunguzi wa chembe za DNA, akitoa ushahidi wake. Two used condoms in two expert bags. Ushahidi uliopatikana kwenye msitu wa Kodera ambako mwili wa Sharon ulipatikana uliwasilishwa mahakamani, ikiwemo suruali ya ndani, koti, viatu na mipira miwili ya kondomu iliyokuwa imetumika. There are 99.99%+ more chances that Zakaria Okoth Obado is the biological father to the donor of the DNA generated from the fetus that is Sharon Belin Otieno's child. Vile vile, ripoti ikitolewa kuhusu mshukiwa wa pili Michael Oyamo ambaye alikuwa msaidizi wa Okoth Obado. Michael Juma Oyamo is excluded as the biological father to the fetus. Pia mipira ya kondomu iliyopatikana ikikaguliwa na ripoti yake kutolewa. The DNA profile generated from the semen from the condom 6C was of unknown male origin. Wengine waliohojiwa kwenye mahakama ikiwa ni Veronica Wangeshi, mfanyakazi hoteli ya Sagret, aliyetuma pesa kwa mmoja wa shahidi kwa niaba ya mtu mmoja anayesema hamjui na alimsaidia tu, na Alex Kuya Omamo, mkuu wa usalama Fly 540, aliyefikisha vijikaratasi vya usafiri wa ndege zilizotumika na Sharon kusafiri kutoka Kisumu hadi Nairobi. Kesi hiyo itaendelea Alhamisi. Daniel Kariuki, KTN News. Ni kupeleke Afrika Kusini ambako